Habari ya wakati huu mtazamaji wa sauti zetu, karibu sana kwenye wakati ambao tunajadili masuala mazima ya malezi, ulinzi wa mtoto, usawa wa kijinsia bila kusahau ushiriki wa wanaume kwenye ajenda ya ukombozi wa mwanamke pamoja na ulinzi wa mtoto. Ninakuletea kipindi hiki naitwa Hilda Ngaja, karibu. Kumekuwa na changamoto kubwa sana wakati wa malezi ya watoto, hasa pale ambapo wazazi wanakuwa wametengana, kuachana na kupeana talaka, na sababu zinakuwa ni nyingi. Lakini kitu ambacho tunakiangalia hapa ni kwamba mtoto anaathirika vipi kwenye swala lote hili la kutokupata matunzo. Kwa hiyo mada yetu leo tunakwenda kuangalia ni kwa nini wanaume wanakataa au wanashindwa kutoa matunzo ya watoto baada ya talaka au kutengana na wazazi wenzao. Lakini kabla tujaanze mjadala wetu hapa, tukaanze kusikiliza sauti za mtaani. Kwa jina naitwa Hilda Joseph, ni mama wa watoto watatu. Wanaume huwa hawataki kutoa huduma pale mnapokuwa mmeachana, kwa sababu kuna wengine wanaachana kwa maneno makali, wanakorofishana sana, alafu mwanaume anakuwa na hasira hata kutoa ile hela yake. Anaona watakula watoto wake na wewe utafaidi, na ambapo yeye hataki ile hela yake uitumie. Na ndio hiyo ndio sababu kubwa. Na anapenda kwamba muda ule mnapokuwa mmeachana, anataka yeye akaishi na wale watoto, japo ni wadogo, wengine hawastahili kuishi na baba. Bado natakiwa mimi kama mama niendelee kuishi na wale watoto. Mtoto akibaki kule kwa mamake, mengi sana inakuwa. Yaani ukipeleka kule msaada kwa vile unaumia zaidi. Sengine ulekuja akaangopa tu. Bado anaumwa kwa msingi hata aumwe. Maana bwana, huyo hivi kumbe sengine kwa sio vile. Kisha kutoelewa kusema ah, kuna ibaya kisha kwa hivi, kisha kwa hivi nakwenda kwa vile. Pale tiko kwamba mchukue mwanao kaende mwenye sawa, wataki ni kama ni nini, kama vile ni biashara kwao. Walikuwa ni wapate faida kwao. Kwa hiyo utakuta pale wanaingiza kuna pale ndio kwamba hawataki ile kusema kule kwa wanawake. Yaani sababu kubwa ni hiyo, kwa maana yani kwamba kwao ina faida kwao kana sauli mtoto. Unaona? Lakini kama ungekuwa kama anakubali ile, yani wewe umchukie mtoto wako kwa kwenda mwenyewe, ile pale ni sawa. Kiukweli inauma sana, kwa sababu yani kile kipato ambacho inatakiwa labda mshei wote pamoja katika na yule mtoto, unavyowapelekea upande wa pili, wakati mtoto hauko naye, anakuletea mambo ya uongo mengi tu. Mara bwana kesho kuna anakuletea hili, kesho kutu anakuletea. Yani shida moja unatoa msaada kwa mara mbili au zaidi ya hilo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kitu ambacho kinaumiza sana yani. Hizo ndio sauti za wananchi mtaani kuhusiana na mada hii. Lakini hapa studio siko peke yangu. Niko na mtaala, ni social worker. Dada Joyce Maketa, karibu sana kwenye sauti zetu. Dada Joyce yeye ni mtaalamu wa usawa wa jamii kutoka katika halmashauri ya wilaya Ilala. Lakini vile vile ni mtaalamu wa malezi, amekuwa akifanya mambo makubwa sana ambayo yanaigusa jamii yetu. Dada Joyce, nakupa dakika mbili, moja ya kusema wewe ni nani na unafanya nini na nini. Jina langu naitwa Joyce Maketa, ni afisa ustawi wa jamii, natokea jiji la Dar es Salaam. Lakini pia nimekuwa nikijishirikisha na huduma kwa wanawake na watoto kwa kupitia majukwaa. Kuna jukwaa la wanawake linaloitwa Women's Day Out Platform, lakini pia jukwaa la watoto linaloitwa Children's Day Out Platform. Haya ni majukwaa ambayo nimekuwa nikiyatumia baada ya masaa ya ziada kuweza kuwasaidia wanajamii. Hongera sana. Na unafanya kazi na jamii ukiwa ofisini kwako kama afisa ustawi wa jamii, lakini ukitoka unafanya kazi na jamii. Kuna hili swala la matunzo ya watoto limekuwa ni changamoto. Kesi ni nyingi, wanawake wanalalamika, watoto wanalalamika, wanaume pia wanalalamika, kwa sababu wanakuwa na sababu zao ambazo nafikiri utakuja kutupatia baadaye. Kwenye hili swala zima la matunzo ya watoto, kuwe na ndoa kusiwe na ndoa, sheria inasemaje? Asante sana. Kwanza nashukuru sana kupata nafasi ya pekee ambayo inaweza ikawa ikajibu maswali ya baadhi ya wanajamii ambao wanajiuliza kuhusiana na swala la malezi na matunzo ya watoto mara baada ya kuachana ama kutengana. Kwanza tunapozungumzia swala la kutengana na kuachana, ni jambo ambalo linakuwepo
kwa baada ya kuwa ndoa zimekuwa na mitafaruku au mahusiano yamekuwa na mitafaruku. Kwa hiyo kusudi kuleta ustawi wa watoto au ustawi wa wanandoa wenyewe, mwisho wa siku wao wanakuwa na maamuzi ya kuamua kuvunja hiyo ndoa ama kumaliza hiyo mahusiano ili kusudi waweze kubaki salama. Sawa. Sasa baada ya kuachana, kwanza kutengana na kuachana vimekuwa vina faida na madhara. Kwa hiyo tunaweza kuangalia kwenye upande wa madhara, inaumiza mioyo ya watu mbalimbali katika familia hiyo. Wanaweza wakaumia mmoja kati ya mwenza ambaye ametaka kuvunja ndoa, au huyo huyo aliyetaka kuvunja ndoa akaumia kwa sababu anavunja ndoa kwa sababu ambazo zimemuumiza. Lakini pia watoto ambao wanaokuepo kwenye ndoa pia wanapata maumivu, wanavunjika mioyo yao baada ya kuumizwa kupitia swala la wazazi kutengana, kwamba alikuwa ameshazoea akiamka asubuhi anamuona baba anamuona mama, akiwa anahitaji mahitaji atayapata kwa baba na mama, akirudi jioni anaona wazazi wake, lakini mwisho wa siku anapoteza hiyo nafasi ya kufurahia matunda ya kuwa na baba yake na mama yake, anabaki kuwa na mzazi mmoja. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni effect kwa watoto ambao wengine imekuwa kiwaletea shida. Ingaji faida yake inaweza kutokana na kule kuachana, yale maumivu kwa kuna faida kwamba wakaendelea kuwa na amani kuliko ile matatizo ambayo wanaendelea kuyapata kwenye familia. Sasa tunaangalia baada ya kuachana. Hili jambo liko kwa mujibu wa sheria. Tukiangalia ndoa, ndoa ni kitu ambacho kiko kwa mujibu wa sheria ya ndoa mwaka 1971, ambayo ndoa inaongoza mstakabali mzima wa maisha ya ndoa kuanzia kufunga mpaka watu wanapokuja kuachana, na maisha baada ya ndoa yanakuwaje, haya yote yanaamuriwa kutumia sheria ya ndoa mwaka 1971. Sasa sisi tukiangalia kwa maafisa wa jamii tunaingiaje hapo, sisi jukumu letu kubwa tunaloingia hapo, tunaingia kwenye eneo la usuluhishi wa ndoa kwa niaba ya kamishna wa usuluhishi wa jamii ambaye ametajwa kwenye sheria ya ndoa kwamba atakuwa msuluhishi wa mashauri ya ndoa. Kwa pale ndo ambapo sisi tunafanya usuluhishi kwenye maeneo ambayo tuliopo. Sasa ukija kwenye upande wa sheria hiyo hiyo ya ndoa, haifanyi kazi peke yake. Kama unavyojua kwamba masuala ya watoto ni masuala ambayo yako kwenye yanaingia kwenye maeneo mengi nitambuka. Kwa hiyo bado kuna namna ambavyo mtoto anasimamiwa kupitia changamoto ambazo zinajitokeza kwenye jamii. Kwa hiyo tayari kuna sheria ya mtoto mwaka 2009 ambayo imeboreshwa mwaka 2019, ambayo na yenyewe imezungumza maisha ya mtoto mara baada ya ndoa kuvunjika. Na kwa mujibu wa sheria ya ndoa kwamba baada ya kuwa ndoa imevunjwa, kuna maamuzi yanaweza yakafanywa kwa kupitia sheria ya ndoa mwaka 1971 kifungu cha 125, mahakama inaweza ikaingilia kutoa maamuzi juu ya masuala ya ndoa hiyo. Lakini sasa ukija ukiangalia kwenye masuala ya vifungu cha 27 mpaka 29, kimeelezea sasa namna gani mtoto huyu anaweza watoto hadi katika ule mgawanyo, sasa watoto wataishije katika maisha haya kwenye ndoa. Na ukija kwenye sheria ya ndoa yenyewe, sheria ya mtoto mwaka 2009 ambao sasa tumesema zinafanya kazi pamoja katika swala la huyu mtoto, ni kifungu cha 26C, kimeeleza vizuri kwamba mara baada ya wazazi kuachana au kutengana, yani ile baada ya ndoa kuvunjwa, kwamba watoto watalelewa kwa mujibu wa sheria ya ndoa ilivyosema. Kwa hiyo jinsi zinavyoshirikiana kuhakikisha kwamba ustawi wa mtoto unakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hapo imeonyesha kwamba mtoto atakayekuwa baada ya ndoa kuvunjwa, kutoka kuna mgawanyo wa mali, kutoka kuna mgawanyo wa vitu vingine ambavyo useme machumo ya mali, lakini pia mgawanyo wa watoto. Sasa katika eneo la mgawanyo wa watoto ndipo sasa ambapo inakuja kuangaliwa uwezo wa usimamizi wa watoto. Ukiangalia kwenye sheria ya ndoa imetaja kabisa kwamba mtoto atakayekuwa na chini ya miaka 7 kupitia kifungu hicho cha tulicho kitaja cha 26 cha mtoto ambacho kimechukua sheria ya ndoa, kwamba mtoto ata chini ya miaka 7 ni mtoto ambaye bado hajakomaa kuweza kujitegemea. Kwa hiyo mtoto huyo atakuwa chini ya usimamizi wa mama kwa kipindi hicho. Lakini mtoto atakayekuwa na miaka 7 ataweza kuwa na usimamizi wa baba. Kwa hiyo iko vizuri, yani imekaa vizuri. Na kama wazazi wakiwa wanaweza kuelewa haya, wanaweza kaenda vizuri, lakini huwa inauma tu. Kuna sehemu inafika huwa inauma. Kwa mama ameshazoea, anajua kama mimi kazi yangu ni kuwa mlezi wa watoto. Kwamba inakuwaje mtoto huyu sasa miaka 7-8 nimwachie baba, inaumiza. Lakini ndio tunaposema kwamba hizo ndio madhara ya kutengana. Yani baada ya kutengana kitu gani kinatokea? Mioyo yetu itaumia kwenye hiyo sehemu, kwamba ni lazima mtoto apate usimamizi mzuri. Na ni lazima kwamba baada ya miaka 7 mtoto aende kwa baba, au kunaweza kuwa na makubaliano kwamba, yani sheria imesema kabisa kutakuwa kuna majadiliano ya wazazi wenyewe wawili, wana hiari ya wao kujadiliana kwamba wanatakaje watoto wao waishi.
vile utakavyotaka ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo kuna mwingine anaamua kuvunja ndoa lakini anasema mimi kwa kuwa nataka ustawi wa watoto wangu usimamiwe na mama yao, labda inategemeana yeye anajijua majukumu yake. Kwa hiyo atakuwa tayari watoto walelewe na mama. Lakini kuna wengine wameshafanya maamuzi kabla hata hawajaenda mahakamani, tayari watoto wako kwa mama bila mgogoro. Lakini sasa pale ambapo watoto wanalazimishwa kwenda upande mwingine ni changamoto. Sasa na yule ambaye anataka kuchukua watoto awapeleke kwa bibi, kwa babu, yani sheria inasemaje, mtoto akae na baba na mama au akae na nani? Na sasa hapa nitajibia kwa kuangalia pia sheria ya mtoto. Kama nilivyosema, tutatumia sheria ya mtoto mwaka 2009 wakati tunatoa huduma ya hata ya hizi ndoa. Naona. Kwa hiyo tunapoangalia kwanza kwenye malezi ya watoto, sheria imeainisha vizuri katika malezi ya watoto. Katika vifungu mbalimbali imeeleza kwamba wajibu gani utafanyika. Ukiangalia kwenye sheria ya mtoto mwanzoni kabisa imeeleza haki za mtoto kuishi na wazazi, baba na mama na walezi. Hiyo ni haki yake ya msingi ambayo utakiwi sisi kuivunja. Lakini pale ambapo imeonekana kwamba baba au mama ameshindwa kuishi na mtoto kwa sababu zingine, kuna mwingine labda baba amefariki au mama ana matatizo au ni mgonjwa au baba ni mgonjwa, maanake mtoto yule automatically atatenganishwa na kuishi na hao wazazi wake, ataishi na mzazi ambaye anaweza kumsaidia iwapo wanaishi tofauti. Lakini kama wazazi wote watakuwa wamefariki, maanake mtoto yule ataweza kwenda kuishi na nani? Na walezi ambao watakuwa wametambuliwa, aidha wametambuliwa na familia, lakini kama familia ipo pia mahakama ina nini, sheria ya mtoto imetoa mamlaka ya mahakama kuamua mtoto ataweza kuishi na nani mara baada ya kukosa wazazi wake halisi. Kwa hiyo tunaangalia namna hiyo. Kwa hiyo sasa pale ambapo tunakwenda kumwangalia mtoto anaishi wapi kulingana na hii sheria jinsi ilivyosema, imezungumza vizuri hata wajibu wa mtoto kwenye kifungu cha nane, wajibu wa mlezi kwa mtoto. Imeeleza kabisa kwenye kifungu cha nane mahitaji ya msingi ambayo yanapaswa kutolewa kwa mtoto. Tukiangalia kwenye sheria imeeleza vizuri, mtoto ana haki ya kupata chakula, mavazi, malazi, kuendelezwa, elimu, afya, chanjo, kupata maji safi na vitu vingine vyote, na ulinzi na usalama wa mtoto. Vyote vimeandishwa kwenye sheria, na haki ya mtoto ya kucheza, zile haki tunazozijua za mtoto zile zimetoka hapo kwenye hiyo sheria. Kwa mtoto ana haki ya kucheza, kupumzika na kufanya vitu vingine. Sasa katika usimamizi wa hizi wake waliopewa ni wazazi na walezi. Sasa pale ambapo wapo hao wazazi au walezi wataangaliwa sasa ni mlezi gani yuko naye. Sasa pale maamuzi ya kwamba mtoto anakaa na nani ni ule mjadala ambao utakao kufanywa kati ya wale wao wawili na kuamua mlezi atakuwa ni nani. Lakini nafasi kwenye sheria imeonyesha kwamba mzazi mwingine atakuwa na haki ya kumuona mtoto. Yaani maana yake tunazungumzia custody na access. Mimi ninachokiona vitu mara nyingi hata kesi zinazokuja kwetu ni kwamba mtoto anataka kuchukuliwa wapelekwe kwa bibi. Labda baba anasema mimi nakuja kuchukua watoto wangu na wapeleka kwa mama yangu, au mama anasema nachukua watoto wangu na wapeleka kwa mama yangu anaweza kuwalea. Hapo inakaaje? Lakini kabla hatujajibu swali hili, mtazamaji wa Sauti Zetu, hivi ndivyo ambavyo tunajadili swala zima la matunzo ya watoto pale ambapo kuna talaka ama kutengana. Tupate mapumziko kidogo, alafu tukirudi dada Joyce atatujibia swali letu. Asante mtazamaji wa Sauti Zetu kwa kuendelea kuwa nasi. Na mada tunayoendelea nayo ni ile ile kwamba kwa nini kunakuwa na changamoto wakati wa kutengana au wakati wa talaka, swala zima la matunzo na malezi ya watoto linakuwa ni shida. Na tulimwacha dada Joy na swali ambalo tulimuuliza kabisa kwamba inakuwaje mtu anasema mimi nachukua watoto wangu napeleka kwa mama, mimi nachukua watoto wangu napeleka kwa baba, wewe achana na watoto. Inakuwaje hapo? Asante. Kwanza katika jibu hili nitaliunganisha na maelezo ya mwisho kwa sababu pia nilikuwa sijamalizia. Sasa swali lako lilikuwa limelenga kwamba sasa mzazi au wazazi wakati wanapeleka mtoto kwa bibi au kwa babu. Kwa hiyo ninalijibu pamoja na hilo. Kwamba bado ni kama nilivyosema mwanzo kwenye utangulizi kwamba waliotajwa ni wazazi na walezi, na wasipokuwepo ni wazazi, wasipokuwepo watakwenda walezi, ambao walezi sasa imejumlisha wote, kwamba kuna bibi, kuna babu, kuna shangazi na nani. Na kama wapo, nimetamka kwamba pia mahakama ina mamlaka ya kuamua itapeleka wapi au mtoto atapelekwa makao. Hiyo ni maamuzi ya mahakama kwa kupitia sheria ya mtoto. Sasa pale ambapo mtoto ameenda kwa bibi na wewe mama upo,
na mtoto ameenda kwa babu na wewe mama upo, hilo sio sahihi, kwa sababu sisi tunachoangalia ulezi utoke kwako wewe. Wewe ndio kwa wakati huo una mamlaka kumlea ule mtoto, unless uwe una sababu nyingine zozote au mkubaliane na mwenzako kwamba mtoto huyu ataenda kwa bibi fulani, tukubaliane kwa ajili ya kitu moja mbili tatu. Lakini kitu kikubwa tunachokiangalia kwenye malezi kwamba sisi wazazi ndio tuna nafasi kubwa kuwapa watoto wetu malezi kuliko bibi na babu. Kwa hiyo iwe kwanza sisi wenyewe, afu bibi na babu baadaye. Kitendo hicho kinaendana sasa na lile swala la kwamba wasipoenda kwa bibi sitoi matunzo. Ndio huko sando kwenyewe huko. Tunakuja kukujibu sasa, kipindi sasa kilikuwa kinataka nini, ndio kilikuwa kinataka hapo. Zile sababu ambazo zinasababisha watu wasitoe matunzo hasa kwa upande wa wanaume ambao labda wametakiwa kutoa matunzo. Hii ina sababu nyingi. Nafikiri unakumbuka hata mwaka 2018 ulishiriki pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wakati wa mashauri. Nafikiri uliona watu ni wengi sana. Na wale mimi naweza nikasema ni kiasi kidogo. Wale ni klasi fulani tena labda ya chini na kati. Inawezekana hata kuna wengine hawakuweza kushiriki. Changamoto za malezi zimekuwa nyingi na mara nyingi zimekuwa zikibebwa na vitu mbalimbali. Vitu ambavyo tunaviona sana katika migogoro ya kimahusiano wanapokuja kwa kwetu, kwa sababu kuna mashauri mengine yanakuja na anakuja hana uelewa, lakini mnajaribu kumpa uelewa anaelewa, lakini bado anaanza kufanya hivyo. Sasa ziko sababu. Kuna cha kwanza, kutokuwa na uelewa wa masuala kwamba hili jambo anatakiwa alifanye, kwamba hili ni la kisheria, ni lazima. Lakini mwingine anajua lakini anafanya makusudi kwa ajili ya kukuumiza wewe mwenzake kutokana na kile ulichokifanya, na anajua tu utamlea, anajua uwezi kumwacha mtoto wako na njaa. Lakini tatu, kumekuwa kuna zile nani za mahusiano ambazo zilikuwa yani yale matokeo ya mahusiano yenu kuyavunja, kuliweka migogoro na ugomvi. Kwa hiyo watu wana vidonda, watu wana magomvi ambayo yako ndani, ndio yanayosababisha wakati mwingine wasifanye hivyo. Lakini mwingine pia inakuwa ni kwa sababu ya kuhisi kwamba nikimpa pesa ataenda kutumia matumizi mengine, au ataenda kuwapa watu wengine ambao sio mtoto wake, au atatumia na watu wengine ambao yuko nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo kumekuwa kuna sababu nyingi sana zinazoendelea, lakini kubwa sana linahusiana na masuala ya kimahusiano. Kwa sababu tukumbuke tunapokuwa na mahusiano mazuri ya kimapenzi huwa tunapeana hela za kutosha. Lakini mara baada ya kuwa na migogoro, hata yale mashauri yetu, unamwona mtu kabisa, mtu ana uwezo wa kutoka kiasi fulani, lakini anamwambia mzee makusudi tu, mimi sina uwezo, nitakupa 50,000. Lakini kumbe ana uwezo wa kutoka kiasi kikubwa zaidi. Ina athari gani kwa mtoto? Ina athari kubwa sana, kwa sababu matunzo ya mtoto unayoyatoa yanatakiwa yamkuze yule mtoto. Nakumbuka mtoto ambaye tuzungumzie, baba mtoto chini ya miaka 5. Mtoto chini ya miaka 5 anatakiwa kula mara 5. Anatakiwa kunywa, atakunywa uji wa lishe, atakula vitu vya kawaida, na sehemu nazungumzia sio zile extra luxury need. Atakunywa uji wa lishe, atakunywa chai, atakula chakula cha mchana, chakula cha usiku na mahitaji mengine yote ya msingi ya kumfanya yeye astawi. Bado kwa yule ambaye anatumia labda diapers na nepi, atatakiwa kuwa navyo na mahitaji mengine ya msingi. Unataka kuniambia mahitaji kama hayo kwa mwezi yanatosha? 50,000 kwa mwezi inaweza katosha? Na uzuri sasa, kwa mujibu wa sheria imeeleza vizuri kuhusiana na namna ya matunzo, kwamba matunzo ya mtoto yatajadiliwa kulingana na uwezo wa wazazi waliokuwa nao kabla hawajaachana. Hii 50,000 tumeitoa wapi? Hii 50,000 kwanza. Kwa sababu wengi wanasema ukienda huko ustawi ni 50,000 au 70,000. Hakuna kiwango. Hiyo ni labda ni kutokana na mazingira ya wale watu wanaotaja, labda wanataka siende mbali, lakini kiwango kimetajwa kwamba wenyewe wazazi watajadiliana, kwa sababu wanafahamiana uwezo na kulingana uwezo wa vipato vya wazazi hao. Na sheria mtoto imesema kwamba malezi na matunzo ya mtoto ni kwa wazazi wote wawili. Kwa kile ambacho mwenzake atakitaja, obvious, kile kinachobaki mama anatakiwa kuongeza. Kumbuka mama labda atakuwa na yeye ndo ana nyumba, labda halipiwi. Kuna wengine wanalipiwa lakini mwingine halipiwi, na huduma zingine zote. Kwa hiyo kile anachokichangia kwa mtoto kitatosheleza. Kwa hiyo na imani kabisa watu waondoe ile dhana kwamba kuna kiwango maalum. Hatuna kiwango maalum cha matunzo ya mtoto ambacho kimewekwa, kwa sababu kinaweza kikamnyima haki mtoto mwingine au kikamuumiza mtu mwingine. Chukulie ukitofautishe mtu ambaye anafanya kazi za hookers au ni fundi, labda kwa siku anapata kipato cha shilingi 10,000. Huwezi kufananisha na mtu anayelipwa mshahara milioni 5,678 kwenye akaunti yake. Kwa hiyo yale maisha ambayo mtoto aliishi ndio anatakiwa kuendelea kuishi mara baada ya ndoa kuvunjika, lakini mara baada ya mahusiano kutokwenda sawa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunafanya kuwasaidia. Na moja ya majukumu yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunawashauri waweze kuona changamoto za malezi ya watoto wakiwa katika nje na mazingira hayo, na waweze kuona umuhimu na wajibu wao wa kulea hao watoto katika kipindi ambacho watakuwa hawako pamoja. Hiyo ndo kazi kubwa. Lakini sasa kwenye hilo
Labda kama kwa kitu utaka kuuliza. Utaka kuuliza. Hii inaenda sawa sawa na watoto wa nje ya ndoa? Ya, matunzo hayaangalii ni mtoto aina gani. Hii sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyoboreshwa mwaka 2019 tena imesema kabisa pale mwanzo kabisa kwamba sheria hii itatumika kwa maslahi ya mtoto. Haijachagua mtoto ambaye ana uwezo au asiyokuwa na uwezo, mwenye baba au asiyokuwa na baba. Ile sheria imebeba watoto wa aina zote. Na ndio maana unaona mashirika sio kwa serikali kama nyinyi RUFFO pia wamekuwa wakifanya kazi za watoto kwa sababu ya sheria hiyo hiyo na mashirika mengine yote. Lakini serikali yenyewe pia imekuwa ikifanya vitu vingi. Imekuwa ikitoa miongozo mingi, miongozo ya malezi, sijui miongozo ya nini. Kanuni za sheria za sheria ya mtoto zaidi ya 10 na kitu ambazo zimeshatolewa zote zinatolewa kwa ajili ya ustawi wa huyu mtoto. Kwa hiyo haiangalii ni mtoto wa aina gani, imesema ni mtoto yani imetafsiri mtoto. Umeona? Awe ni wapi, awe ni mwenye ulemavu, awe ni nini, wote wanaingia humo kwamba ni kundi ambalo linahitaji haki sawa. Kwa wazazi watajadiliana uwezo uliopo wa kumtunza mtoto bila kuangalia tofauti zao. Tumeona changamoto hiyo imekuwa ni kubwa sana hasa kwa watoto wa nje ya ndoa ambapo wale wamama wanaozalishwa nje ya ndoa wanaambiwa kwamba mimi nina familia yangu. Siwezi kufanya hiki na hiki kwa sababu nafikiri mjadala huu wa mimi nina familia yangu tuendelee nao kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao ni RUFFO_TZ. Swali hili litakuwepo pale. Je, umeshawahi kukutana na hiyo story ya kwamba mimi nina familia yangu siwezi kulea mtoto wako? Dada Joy, asante sana. Asante sana kwa kushirikiana na sisi kwenye sauti zetu leo. Tumepaza sauti kwa pamoja. Mtazamaji wa sauti zetu, usiondoke. Bado tuko hapa kwenye sauti zetu. Kwenye dondoo za malezi leo, tunakwenda kuangalia ni kuna namna gani mzazi unaweza kumlea mtoto wako akafahamu swala zima la ujinsia. Basi hizi ni dondoo tano ambazo mzazi unaweza ukamfundisha mtoto wako wa kike na wa kiume kuifahamu dhana nzima ya ujinsia. Cha kwanza ni wewe mzazi mwenyewe kuwa mfano sahihi. Kuwa mfano sahihi kwa kuonyesha ni jinsi gani unaheshimu jinsia tofauti. Mwanamke uheshimu mwanamume, mwanaume uheshimu na jinsia ya kike. Kwa sababu kwa kufanya hivyo itasaidia mtoto wako kujifunza kupitia kwako wewe mwenyewe mzazi. Lakini kitu cha pili ni kwamba kuwa na mazungumzo ya wazi. Kuwa na mazungumzo ya wazi ya nini wewe unaelewa kuhusu swala zima la ujinsia na ni kwa namna gani unataka mtoto wako akue nalo. Kwenye masuala mazima ya haki na usawa, mgawanyo wa majukumu, kwa nini nani afanye nini, nani afanye nini, kwa nini kazi zote ziwe ni sawa, kazi za kike na kazi za kiume, kwa sababu bila kusahau dunia yetu yenyewe sasa hivi imebadilika. Ukisema kuna kazi tu ya kike, utatakiwa kuwa mpishi labda hotelini, kama ni mwanaume utashindwa. Kwa hiyo wazazi tuwe na majadiliano ya wazi na watoto wetu. Cha tatu, ni lazima tuwe na tutoe elimu kwa watoto wetu ya kujiheshimu na kuheshimu wengine. Haijalishi huyo anayetakiwa kumheshimu yeye mwanamke au ni mwanaume, lakini yeye mwenyewe aweze kujiheshimu, lakini aweze pia kuheshimu jinsia nyingine. Hii itamsaidia hata atakapokuwa mkubwa, hata dharau mume wake labda, au hata dharau mke wake, au hata dharau jinsia ya kike kama yeye ni bosi, hata dharau jinsia ya kiume kama yeye ni bosi. Yani itawasaidia kwa sababu hilo ni swala ambalo amefundishwa kutoka katika familia yao. Ya tano, kuanzia kwenye ngazi ya familia ni vizuri tukahamasisha umuhimu wa kujitambua, kwa sababu mara nyingine swala zima la ujinsia linakuwa na changamoto kwa sababu tu watu tunashindwa kujitambua au tumeshindwa kuwalea watoto wetu kwenye namna ya kujitambua. Kujitambua nafasi yake kama mtoto wa kiume, kujitambua nafasi yake kama mtoto wa kike, ili basi iweze kumsaidia hata atakapokuwa mkubwa aende kwenye misingi hiyo hiyo ambayo amekuwa amefundishwa toka utoto. Kwenye afya ya akili leo tunakwenda kuangalia ni namna gani mtu anaweza kuhimili hasira. Hii inaweza kuwa kwako wewe mtu mzima au hata kwa mtoto wako ambaye unamlea. Cha kujua tu hapa ni kwamba tunatofautiana kwenye namna tofauti tofauti. Tunatofautiana kwenye malezi, tunatofautiana kwenye mazingira ambayo tumekulia, tunatofautiana kwenye dini zetu, kila kitu kama kabila yetu, asili. Kwa hiyo dondoo hizi sio sheria, ni dondoo ambazo zinaweza zikakusaidia ukaweza kuhimili hasira. Unaweza ukazitumia kuweza kuhimili hasira. Namba moja,
Tambua mapema dalili za kwamba hapa hasira inataka kuja. Angalia zile hisia ulizokuwa nazo. Je, zinaanzaje kubadilika na kuwa hasira? Kwa sababu kuna wengine wana hasira kali, wanaweza wakavunja vitu, wanaweza wakapiga watu wakaumiza, wanaweza kaongea maneno mabaya. Kwa hiyo anza kutambua kabisa, ni lazima ujue kwamba sasa hivi mimi hasira zinakuja. Na usije ujizoeshe isije ikawa kwamba unasema hizi zimekuja tu, hasira ni shetani amenipitia, wakati ungeweza kuona dalili kama labda una haraka, unaanza kutoa macho, unaanza kufanya, anza kujua kabisa kwamba sasa hivi hasira zangu zinapanda. Namba mbili, ili ukishaanza kuona hizo dalili, dondoo ya pili ni kuanza kufanya mazoezi ya kupumua na kutuliza akili yako. Ukishaona kwamba hasira zinapanda, ulikuwa unaongea, tulia, hema taratibu, shusha pumzi, pandisha, ili uweze kutuliza hasira ambazo zinakuja kwa kazi. Kwa sababu siku zote tunaambiwa hata kwenye misemo yetu ya Kiswahili kwamba hasira ni hasara. Cha tatu, fikiria kabla ya kusema au kutenda jambo lolote. Hii ni ya kisaikolojia kabisa, kwa sababu inakusaidia kuona kwamba kila kitu unachokifanya unakifanya ukiwa na akili timamu, ukiwa na utulivu, na ukiwa unajua kwamba hiki ni kitu gani ninafanya, kuliko kusema kitu kwa hasira au kufanya kitu kwa hasira na kuleta matokeo mabaya ambayo utakuja kuyajutia hata wewe mwenyewe baadaye. Ni vizuri ukajizoesha, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikaenda taratibu. Ni vizuri ukajizoesha kutulia na kufikiria kabla ya kusema au kutenda chochote. Namba nne, ukiona kwamba una hasira sana, jaribu kufanya mazoezi na kufanya vitu ambavyo vinaweza kutuliza hasira yako. Kweli kuna watu wako na hasira sana. Kwa hiyo ukishajua kwamba mimi kwa kawaida nina hasira, ninavunja vitu, jaribisha kufanya mazoezi. Kutembea jioni ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia kutuliza hasira zako. Kufanya mazoezi kama yoga, kusoma vitabu, kuangalia movie nzuri ambazo zinatuliza akili yako, ili uweze kusahau au uweze kupunguza, kuondoa yale mambo ambayo yalikuwa yanakupa hasira. Namba tano na ya mwisho ni ili kutuliza hasira, jifunze mbinu mbalimbali za kutatua migogoro. Kuna migogoro binafsi, wewe mwenyewe una mgogoro wako binafsi, lakini kuna migogoro na wenzako, migogoro ya kimahusiano. Hakikisha kwamba unapata njia sahihi ya kutatua migogoro. Ukiona kwamba katika mgogoro huu bado sijapata njia, bado sijajua jinsi gani naweza kutatua, nyamaza, tafuta hata wataalamu waweze kukusaidia. Nikukumbushe tu pia kwamba kwa kupitia namba ambazo zinapita hapa kwenye runinga yako, unaweza kukutana na sisi, tukaweza kukupatia msaada zaidi wa kisaikolojia, ili basi tuweze kutatua changamoto mbalimbali za kisaikolojia kwako, kwa watoto wako ambazo wako nazo. Session hizi zinafanyika katika ofisi za RUFFO, na unaweza kupiga simu ili uweze kupata ni kwa namna gani unaweza kupata huduma hizi. Basi kwenye saikolojia, haya ndio ambayo tumekuletea wiki hii. Shukrani za pekee kwako mtazamaji wangu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka tu kwamba leo tulikuwa tukijadili mada inayosema ni kwa nini wazazi wanashindwa kutunza, hasa baba wanashindwa kutunza watoto baada ya talaka na ndoa. Tumeweza kumsikiliza mtaalamu wetu leo, Joyce Maketa, ambaye ni afisa ustawi wa jamii kutoka katika manispaa ya Ilala, bila kusahau Sauti ambazo umeweza kusisikia mtaani. Watu mtaani wanaongeleaje hili swala zima la matunzo ya watoto baada ya talaka? Basi usikose kufuatilia kipindi hiki kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kwa sababu mjadala wetu haujaishia hapa. Bado mjadala wetu unaendelea kupitia ukurasa wetu wa kijamii wa RUFFO_TZ. RUFFO_TZ. Au unaweza kutuma ujumbe mfupi kwenye namba ambazo zinapita kwenye runinga yako. Nishukuru timu nzima ambayo imeleta kipindi kizuri. Nishukuru sana timu nzima ya RUFFO. Nishukuru pia wanaotuvalisha mavazi, Ndesagi Designer. Asante sana kwa kuendelea kutupendezesha na kutupa mavazi mazuri. Mpaka wiki ijayo kwenye Sauti Zetu. Mimi naitwa Hilda Ngaja. Kwa heri.